Mimi kipindi nimekipenda, nimekuelewa, lakini japokuwa unajua tena ugeni hatujawahi kufanya, sijawahi kufanya meeting kama hivi, lakini ningependa kwa kipindi chako kingine tena kujaribu kurudia kwamba kwenye divergence na hasa RSA, alafu sijaona ukizungumzia hii famous speaks hii namba nne hii ambayo utajia namba nne hii, sijaona ukizungumzia hiyo. Spikes. Kwa hiyo nitaomba kwa kipindi kijacho kidogo, Spike, nitaomba kwa kipindi kijacho kidogo hizi point hizi ya divergence na nini. Na Divergence spike. nimekuelewa kidogo kwa mbali, lakini nitaomba kidogo urudie na spikes hiyo. Otherwise nimependa sana, nimepata mwanga mpana sana. Sawa, karibu. Nafikiri kati ya Jumatatu, Mungu akitujalia uzima, tutafanya tutarudia tena hii training na tarudia kuzielezea hizi pointi nne. Ukizimaki tu hizo pointi nne, basi umewini game. Asante. Kwa mwingine yoyote mwenye swali au kuna, Mr. Shedi. Nilikuwa nataka niombe tufafanulie hapa kidogo. Ulivyokuwa unaonyesha divergence ya ndani, kuna mstari umeuchora katikati ya hizo triangle mbili, wakati katikati hapo kwenye B, alafu kuna mstari umeuchora upande wa kulia ndani yake kidogo. Sasa sijajua kipimo gani umekitumia kupata huu mstari wa kwenye D wa ndani yake sasa. Hii divergence ya ndani tunapima kutoka pointi B, kutoka pointi B hii hapa. Kwa hiyo ndio tunapoweka mark hapa pointi B, kuja huku pointi D, kuja huku pointi D. Kuja pointi lakini tunachoangalia cha kwanza ni spikes. Sasa wakati umechora ile divergence yako ya nje ya hapa kwenye RSI kutoka huku, kama kuna hizi spikes zimekatisha katisha hivi. Kwa zilizo na labda divergence yetu line labda ilikuwa hapa hivi. Hii ndio divergence line kutoka point huko X to D. Sasa unaangalia kutoka hapa point B ni spikes gani ndefu kuliko zote. Ndio una mark. Ukisha mark ile ndio unaicholea huu mstari. Cha kwanza ni kutoka pointi labda tuseme hapa pointi spikes ndefu kuliko zote ni hii hapa. Hii hapa. Nimetolea tu mfano. Kwa hiyo cha kwanza ni una maki pointi B. Alafu ndo unaangalia kutoka pointi B kuja D kwenye RSI huko, ule mstari wako wa divergence uliouchora, kuna spikes gani ambayo kuna spike yoyote iliyopita ndefu kuliko zingine, ingawa kwa ujumla wake mpaka x huku zinatakiwa zizidi spikes tano. Kwa hiyo kama spikes iko moja hapa ambayo ni kutoka B mpaka D ndefu kuliko nyenzie, ndio unaweka huu mstari. Nimetoa mfano hii hapa, spikes labda tuseme ndio kubwa ndefu kuliko zingine, ndio nimeweka hapa. Sasa ukiweka hapa ndio unapima divergence ya ndani ile sasa. Ndio unaichola sasa. Unapoichola unaanzia hapa penyewe penye ka spike penyewe kuja pointi D. Alafu na hapa na penyewe hivyo hivyo unaanzia hapa kwenda pointi ndio unapochola hii divergence ya ndani. Sijui kama nitakuwa nimejibu swali lako au nimeeleweka kwenye kuchola hii Hapo divergence. nimekuelewa. Sawa, ni hivyo tu, ni simple. Lakini tutakuwa tunarudia rudia hizi training ili kila mtu aelewe pointi zote. Ni nyepesi tu, lakini unajua ukisikiliza kwa mara moja pointi nyingine na kutoka nyingine unasahau, lakini tukirudia rudia training hizi
basi na wewe pointi unazipata una baadaye unakuwa umezishika tu kichwani. Lakini kwa mwanzo unaziandika kwenye ka notebook pembeni au ka daftari, alafu unavyofanya analysis zako pale unaangalia zile criteria zote nne au vigezo vile vyote vinne unaviangalia kwa kutumia karatasi. Lakini ukishavizoea unaangalia tu kwa kichwa. Kama mimi hapa nishazoea nikifungua tu chat naangalia, tunajua cha kwanza entry imegusa nani? Yaani kendo imegusa entry point, hapa naiona kabisa imeshagusa. Divergence hata nisipochora naweza nikaangalia tu chat hapa nikajua hii divergence ipo. Hata divergence ya ndani naweza hata nisichore nikajua hii imeiva au haijaiva kwa sababu nimeshafanya mara nyingi nyingi. Karibu kama kuna mwingine ana swali kama hiyo limeeleweka. Asante mzee. Sawa. Mimi napenda wote tujue kutumia hii harmonic scanner ili hata kama mimi nakuwa nimepata tatizo basi mmoja wetu yoyote anaweza akawafundisha hata wengine, hata ma downliner wake anaweza akawafundisha. Au yeye mwenyewe anaweza akatumia. Ni tofauti, tatizo kubwa ni kwamba wakati tunaingia YML hasa sisi tuliokuwa member wa YML mwanzo tulifocus kwenye signal za jedi za kukopi na kupaste na auto trader, lakini kumbe kulikuwa kuna tool ambayo ni very simple kuitumia na ni nzuri na ni ina matokeo makubwa kuliko hata hivyo vitu vingine tulivyokuwa tunaviegemea hivi. Lakini ile elimu tuliyokuwa tumepewa wakati tunaingia, lakini inabidi tujisahihishe makosa. Unakubali makosa, unajisahihisha, unasonga mbele. Kama kuna mwenye swali mwingine. Basi ndio. Bana samani, habari za jioni lakini. Nzuri nzuri. Leo bana, nadhani mimi kidogo nimechelewa. Nilikuwa nani kidogo. Kwa hiyo hapa nimeingia sasa hivi kwenye nani hapa. Naona vitu vingi vimenipita lakini nimeona hapo una rekodi. Nilikuwa naomba usisahau kutumia video ndugu yangu. Sawa, na nilikuwa nafikiria kwamba kama ningeweza ningekuwa na sehemu moja ambayo naziweka video zote, mtu akitaka kupitia anapitia moja baada ya nyingine. Bado nafikiria niziweke sehemu gani, sijui YouTube, sijui Facebook, sijui wapi, nitaangalia au tutashauriana sehemu gani nzuri ambazo tuziweke. Manake hizi trading zinaenda kila siku zinakuwa nyingi, kwa hiyo tukiweka sehemu moja basi mtu anaweza kaingia akaangalia kwa muda wake. Kama anataka kudownload anaweza. Sawa sawa sawa. Sawa, basi itakuwa vizuri kama mtaweka YouTube yote itakuwa mimi naona kwenye YouTube. Nadhani YouTube hakuna harmonic scanner yote inayofundishwa inayofundishwa kwa Kiswahili. Ukiweka YouTube nadhani watu wengi watasoma, ufungue channel yako. Itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia na, kwa sisi ambao tunaendelea kila siku kidogo tunakuwa tunajua tena tukishinda kidogo kwamba tuangalie na leo kitu gani kimeweza kufundishwa hapa ili tuendelee kwa pamoja. Sawa sawa. Na nafikiri Jumatatu kama au Jumanne kama tutakuwa wazima, nafikiri tutafanya live trading muda kama huu Jumatatu. Sawa sawa. Ingawa muda mzuri huwa inakuwa ni saa 4 hadi saa 8. Pale opportunities zinakuaga nyingi sana sokoni, unaweza mkaikuta iliyoiva mkaingia sokoni kwa pamoja. Lakini hakuna shida, najua muda huo watu wengi wanakuwa kazini, wengine wanakuwa sehemu ambazo hazijatulia. Tutafanya tu jioni, tutaifanya jioni mida ya saa 3 vile vile, ila tujiandae tu tuwe tayari na tuwai. Kama leo tumechelewa karibu dakika 20 tumezitumia kusubiriana ikatukosti kidogo. Sawa. Na mimi Zoom nitalipia ili tutakavyoanza kipindi iwe tusipate limit ya muda. Manake wanatulimit muda kwa sababu sijailipia. Lakini nikiilipia watakuwa hawatulimit muda. Tunaweza tukafanya hata saa moja mfululizo au saa moja na nusu mfululizo bila kukata kama hivi afu ili tusipate usumbufu. Kama kuna mwingine ana swali tena. Hawa na wewe wote. Shedi, unataka kuongea tena?
Hello. Naam. Okay. Mimi kwa nataka nitoe wazo labda waeleze wadau kwamba hii harmonic hii kwamba lazima uwe mtu uwe hai ayemuelo. Sasa kuna baadhi ukiwaambia kwamba wanalipa IML hivi na hivi kupata tools kama hizi, anakucheka kwa maana ya kwamba anasema signal watu wa kwamba ili uweze sijapata eh, anakucheka hapo uwe hai IML na uwe na kompyuta yako, alafu haujasikika vizuri, simu ina nini, sauti na katika nasema hivi. Nilikuwa naomba ukiwaambia wadau kwamba hii kwamba mtu wewe kupata harmonic hii tools ya harmonic lazima kwamba uwe hai IML umelipia ile dola 161 ile, kwa sababu kuna baadhi ya watu ukimwambia kwamba kuna kulipia IML yani kuna baadhi wale watu ambao ndio wanaingia wachanga wanaambia bwana huko unaibiwa tu, wewe jiunge kwangu unakuwa na kutumia signal kwa mwezi unalipa kiasi fulani, basi watu wanadanganyika wanaingia, kwa hiyo wanakosa elimu kwa kudanganywa kwamba atakuwa anapata signal kwa mtu fulani kwa bei rahisi na gharama nafuu. Labda mimi niseme tu kwamba kwa kweli kwa hizo signal za kutumiwa na mtu tena kutoka hawa watu ambao ndo wanachaji hela siji nini, mimi mwenyewe nishatumia sana hizo, lakini waliokuepo mwanzoni nimewaambia kabisa huwezi kufika kokote kwa hizo signal. Nikuhakikishie kabisa huwezi kufika kokote na huwezi kupata mafanikio yoyote kwa kutumia hizo signal za kupokea kutoka kwa watu. Hiyo nakuhakikishia, hata kama ingekuwa ni auto trader, sio account management. Kuna wengine wanasema lete account yako wekeza huku nikufanyie management, yani kwa ni sehemu ndogo sana kuweza kufanikiwa, lakini ukitumia tool kama hii unaweza ukafanikiwa na ukafika mbali sana. Si uzuri, sisi kama kwenye timu hii tuliopo nafikiri tuna ushahidi wa kutosha watu ambao wametumia harmonic na wamefanikiwa. Sijui kama Boy TZ yupo, anaweza, naona hajarudi saa hizi Boy TZ, angeweza kutoa ushuhuda tu jinsi yeye ambavyo hii tool imemsaidia na jinsi ilipomfikisha yeye. Ada ana uwezo wa kuirudisha kwa siku moja tena masaa akarudisha na akapata faida juu kubwa tu kwa kutumia harmonic. Lakini kwa kutumia hizo signal za kupewa, sijui mtu anakuambia ni kumngira, anakuambia ni kuuzie indicator, sijui ni kuuzie robot, sijui ni kuuzie nini, huko unahangaika bure na huwezi kupata mafanikio yoyote. Ila kama uamini, nenda kajaribisha kwanza, utakapoona upati mafanikio rudi kwenye kile tunachokuambia. Mimi nasema kitu ambacho tayari nina uzoefu nacho, na mimi hizo nimetumia signal za bure, nimetumia signal za kulipia kutoka kwa watu, nimetumia robot hizo, nimetumia hizo auto trader, lakini bado kitu ambacho hakina usumbufu ni harmonic, na kitu ambacho accuracy yake ni kubwa ni harmonic. Hiyo naweza nikatoa kabisa, nikawaeleza ukweli kabisa. Sisemi kwamba mwe harmonic labda mwe IML kwamba mimi nitafaidika, hapana, kwa sababu hapa asilimia kubwa kwanza nao ambao tuko hapa hamko, sio madownline wangu wala nini. Kwa hiyo mimi sifaiki chochote kusema kwamba nyinyi mkiwa haya IML mimi nitanufaika, hapana, ila nimeona opportunity nayo uweza kutufanya tukapata hela au tukatajirika. Nimeiona opportunity, nimeona nisiwanyime, nisikose kuwajulisha na nyinyi wenzangu kwamba jamani, mwenzenu, nimeona kwamba hii ni opportunity ambayo hatukuiona mwanzo, lakini inaweza ikatusaidia ikatutoa. Oni hicho tu, lakini hizo signal za kununua, utanunua utalipia, lakini zitakukula mtaji wako, zitakuunguzia akaunti, basi utabaki pale pale, unapata kidogo, unapoteza kingi.
juu ya harmoniki ni uhakika unafanya mwenyewe, ukiweka stop loss yako, umeweka TP yako, basi mafanikio unayaona wewe mwenyewe. Simple kabisa. Na ni simple kuitumia. Tofauti na Msignal, alafu channel nyingi za Signal, nilichokigundua kwamba ni watu wanajifunza forex, wanajifunza ile price action. Sasa anakuja kujifunzia kwako wewe. Trade Signal anazotuma anafanya mazoezi. Kwa hiyo wewe unavyochukua unaweka ndo yani yeye anafanyia mazoezi kwenye hela yako wewe. Sasa wewe hela umeitafuta kwa tabu, alafu mtu afanyie mazoezi kwenye hela yako jamani. Lakini harmonic scanner hii ni tool ambayo imethibitishwa kwamba ina uwezo mkubwa, accuracy yake ni 85%. Na mimi nimeitumia. Katika signal 10 utakazoweka, ni signal 1.5 inayoweza kwenda stop loss. Ina maana hazizidi signal 2 katika 10, hazizidi 2 zitakazohiti stop loss. Utakazoweka ukizingatia hivi vigezo vinne nilivyo kujulisha. Kama kuna mgeni ana swali au ana chochote. Okay, mimi hapa na swali kidogo bwana. Lakini poa. Na si bwana poa. Nasisitiza kusema kwamba naomba chonde chonde usisahau kututumia hii video ya sasa hivi. Kama kwa pamoja, lakini hii naomba usisahau kututumia sasa hivi, shamaliza. Sawa, na naomba wote muwe na Telegram, manake Telegram ndio inakubali kuituma. WhatsApp inagoma kwa sababu inakuwa ni kubwa kidogo, haiko converted. Telegram nayo. Sawa, taituma huko. Kutuma tu kwenye group pale basi tunda nani tutaipata. Sawa. Yeah. Okay, mimi pia na swali bwana. Ndio. Hello. Yeah, nilikuwa nataka niulize kidogo hapo, yani nipate msaada kiushauri. Kwamba nimeweza kupata nalipa hiyo 161. Lakini sasa wastani kwa uzoefu uliokuwa nao wewe kwenye hiyo harmonic scanner, angalau ili niweze kulipia, yani nipe faida, niweze ya nianze na mtaji wa kiasi gani na position inayoweza kustandard baada kila mmoja. Sawa, nimekupata ingawa kina katika, lakini swali lako nimelipata kwamba uwe na mtaji kiasi gani baada ya kulipa IML, uwe na mtaji kiasi gani utrade ili uweze kuzungusha ada na wewe kubaki faida kidogo. Mimi nilivyojaribu kufanya tathmini kuangalia, nimeona kwamba mtu akiwa na mtaji wa dola 300 kwenda juu anaweza kulipa ada na akabaki na faida nzuri tu. Ni dola 300 tu kwenda juu. Sijui kama nimejibu swali lako. Mimi nilivyojaribu kufanya tathmini ni dola 300. Ukiwa na mtaji wa dola 300 una uwezo wa kulipa ada na ukabaki na wewe na faida nzuri tu. Okay, asante sana. Nishafanya hiyo ya dola 300. Wastani kwa wiki ilikuwa ni kama dola 100 hivi, ambayo kwa mwezi inakuja kuwa dola 400, lakini mimi nilikuwa napata kwa mwezi dola 500. Kwa naweza nikatoa hiyo 100, 500 au 400 na kitu ndio nilizokuwa napata. Muda mwingine mpaka 600 kwa mtaji wa dola 300. Kwa naweza nikatoa hiyo dola 160 na ngapi yao, na zingine mimi nikafanyia mambo yao, maisha yakaenda. Sana, asante sana. Sawa, kama kuna mwingine tena ana swali labda. Lakini po nikuomba ushauri. Huyo mtu aliyekuwa na 300. Unamshauri awe na katika signal moja
unamshauri aweke position ngapi kwa lot size ya ngapi kwa huo mtaji wa 300 kwa kila aweke position lot size ngapi? Okay, umekumbusha kitu kizuri. Kwa signal moja ya harmonic au signal yoyote ile, na kushauri weka pair moja tu katika risk management nzuri. Kama umetumiwa labda seli USD JPY, weka position moja tu, usianze kurundika ma position kwa signal moja au pair moja. Unaweka nyingi za aina moja? Hapana, weka signal moja, na kwa mtaji wa dola 300 tumia lot size ya 0.03, tatengeneza hela nzuri tu. Kwa hiyo ukiweka moja unasubiri signal nyingine, unaweka na position nyingine, lakini kwa mara moja pale kwenye MT4 yako hazitaki kuzidi pair na position tano, lakini hizo tano ziwe signal tofauti tofauti, isiwe signal ya aina moja umeweka mara tano, sio nzuri sana. Basi umeona labda hii signal imekupa vigezo karibu vyote 100% kwamba itakuja upande wako, basi weka zisizidi mbili. Zisizidi position mbili kwa signal moja. Lakini mimi nashauri weka position moja. Kila signal moja, position moja. Kama kuna mwingine na chochote au. Naona sauti imekatakata, yani usikiki kabisa. Ah, nimesema wenzangu labda wanakusikia hapo. Jamani, mimi nimsimsikii kabisa. Poa hapo, nasikiki. Halo, network kwa kweli nasumbua. Yaani watu wengi hapo katikati umeongea vitu vingi poa, lakini hujasikika kabisa. Ah, okay. Sawa, basi kwenye lot size ulikuwa unauliza lot size na position kwenye hii ya 300 eh? Ndio. Yeah. Ah. Okay, sawa. Sasa kwenye lot size, kwenye lot size tunashauri uweke kwa mtaji wa 300 uweka 0.03. Alafu kwa kila signal uweka pair moja tu itatosha. Usirundike signal nyingi kwenye pair moja. Pair ya aina moja signal nyingi hapana. Weka pair moja. Kila signal iwe na pair moja. Na lot size uweka 0.03. Position kwa mara moja pale kwenye chati zisizidi tano. Sawa sawa sawa. Kama umepata signal tofauti tofauti za aina tano, basi unaweka pair moja moja tano mwisho. Ukitoa ndio unaweza kaongeza nyingine. Kama kuna Shedi, unataka tena kuuliza Shedi? Kama kuna mwingine tena na chochote labda cha kuuliza. Bana. Shedi. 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 Shedi, hujasikika Shedi. Sijui ulikuwa unaongea au vipi? Nasema hivi, hapana, sina swali kwa sasa. Okay, sawa. Kama kuna yeyote ana swali kabla tujamaliza kipindi, kwamba tukapumzike tujiandae kwa Jumatatu. Jumatatu tutafanya live trading, tutaziangalia trade ambazo ziko zimeiva, tuta place kwa pamoja. Alafu tutaona nini kinaendelea. Napendeza
Nashukuru sana Paul. Hello. Hey, Leonidas. Sasa Paul. Yeah. Hello. Hey, naona Leonidas ana swali. Tumsikilize kwanza eh. Mimi sina swali na mapendekezo kidogo. Sawa. Kama ambavyo tulikuwa tunafanya. Ndio. Kwa sababu hizi signal za Moniki angalau zinaonekana zinatia matumaini kidogo na zina matokeo mazuri. Lakini changamoto iliyopo kwa sasa wanaoanza forex. Inakuwa ni mtaji huo, ukisema hiyo dola 161. Kibongobongo inakuwa ni hela nyingi na mtu anakuwa hana uhakika kweli wa kwamba ataenda kutumia Moniki na ataweza kuitengeneza. Lakini kama tungeweka mpango tukampata trader moja ambaye tayari yuko active AML. Wale wageni wa angalau wakahusika katika kuchangia zile nani gharama za kulipia kila mwisho wa mwezi. Sasa huyo mtaalamu angalau akawa kwenye group lile anatuma zile signal ambazo zimeiti kwa kipindi fulani. Na tukahakisha kwamba kila mwana group kama ameweka na dola kama 100. Tunampa muda kwamba kuja kufikia miezi miwili, huyu mtu anaweza akawa tayari amepata kutokana zile signal ambazo zimetumwa kitaalamu za AML za homoni. Kama tayari naye anaweza kumea, sasa tukastisha huo mpango wa kila mtu akaweza kufua amepata mtaji wa kulipia AML tukaendelea hivyo. Lakini kwa hali hii ni kwamba tunaweza tukawa tuna meeting lakini mtaji kwa watu usipatikane. Hiyo inakuwa hiyo unalionaje na wengine wanaionaje? Ni sahihi isipokuwa wazo lako ni zuri na ni sahihi, isipokuwa sasa changamoto mimi niliyoiona ni kwamba watu kwanza wengi hawako focused. Watu wengi hapa unakuta anaweza akaja akasikiliza Moniki lakini bado analiindicator lake sijui MACD sijui nini huko sijui winning strategy sijui nini. Kwa hiyo hata akisikiliza hapa, kwa hiyo hata ukisema huo unamtumia signal atazitumia kwa kuchanganya. Sasa ukishatumia akaunti yako ukatumia signal kwa kuchanganya, ndio hicho nilichosema. Ukiwa unataka kwenda unatoka Mbeya unaenda Dar es Salaam au unaenda Dodoma, huwezi kutumia njia nyingi, utatumia njia moja. Lakini sasa sisi kwenye hii forex watu wengi wanapenda kutumia njia nyingi kufikia mafanikio, lakini forex ili ufanikiwe unatakiwa uwe na njia moja ambayo utaimudu vizuri, unaenda nayo vizuri simple, unafikia unakoenda. Lakini sasa watu wengi hawawezi hicho kitu. Tungeweza kufanya lakini wengi hawawezi. Unasema tuanzishe group hapa. Nafikiri group tunalo mle, tunatuma signal. Lakini wanaozitumia kwanza ni wangapi? Utaona ni wachache sana. Umeona? Wengine hata haieleweki kwamba wanatumia signal gani na matokeo yake huko yao huko yako vipi, haieleweki. Umeona? Ila nadhani yani hiyo kwanza ukishaweka kwamba watu walipie hiyo nani ada kwanza wachangie. Mimi naamini yeye anayekwenda kukubali kuchangia yuko serious na kitu anachokifanya. Kuliko hii ambayo watu wanapokea free yani huwa hawaizingatii sana. Sasa kuna watu wako serious kwa sababu sio wote. Sasa ndio. Sio wote kwamba wanaweza wasiwe serious, lakini wanaweza wakawa watano, wakawa saba, lakini ukakuta wako serious kweli na ukaweza kuona matokeo mazuri. Sawa sawa, na mimi niseme tu kwamba hii training naifanya free sasa, lakini sio kwamba kila siku nitaifanya free kwa watu, hapana. Baadaye nitaifanya free lakini kwa watu ambao labda wale ni downliner wangu, lakini sio kwamba mimi kipindi chote nitakuwa nafanya training free kwa watu wote. Sidhani, sijui, tutaangaliaga mbele ya safari. Lakini lengo langu mimi nitaka tuanze kufanya training kwa wote, alafu baada ya hapo kila mtu aweze kufanya training hii kwa timu yake au kwa watu ambao anaweza yeye kuwafikia
manake mimi siwezi kuwafikia watu wote. Kwa hiyo na hilo la nani nafikiri tutalijadili vizuri kwenye group, hilo la kuchangia account iwe active tutalijadili kwenye group tuone na wangapi ambao wanaweza kuchangia na tunaweza tukawa na account ngapi, kwa sababu account moja nafikiri tutafeli, lazima tuwe na account zaidi, labda zaidi ya moja, kwa maana ya kwamba kama tutalijadili kwenye group kule tuone kama linawezekana au. Joseph. Sawa. Okay. Joseph, unataka kuongea kitu? Nataka kuongea kitu. Eh? Paul. Naam. Huyu jamaa aliyemwambia huyo shade sijui. Eh. Ameongea kitu kimoja cha thamani sana wewe. Kwanza mimi katika, kabla sijaongea namuunga mkono. Kwamba iwe hivyo. Ni hiyo. Kwa sasa hivi ni sa, kama kwa jinsi ambavyo nakusaidia. Kama ulivyoongezea kwamba labda tuwe na account zaidi ya moja, kwamba mkao na account, yani kukaa kuna watu kadhaa wanasaidiana katika kutuma hizo trade hizo iva. Mimi naona itatusaidia sana watu ambao tumepoteza mwelekeo ki capital, tukaanza na tuchunacho. Lakini katika swala nani kuchangia tuko tayari kabisa, kwa sababu ukiangalia Amoni Kiskana, mtu ambaye hatakuwa tayari kuchangia ni yule ambaye hajaelewa Amoni Kiskana jinsi ilivyo. Lakini nadhani watu watakuwa tayari kuchangia, watu wapo wameshaielewa, kwa hiyo swala kuchangia halina tatizo. Labda tu tunaombeni tu watu ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kubeba huo mzigo, kwamba watusaidie kwa kipindi hichi, angalau kama hilo pendekezo lifanyiwe liwe serious kabisa. Mimi naunga mkono kwa ujumla. Sawa, basi tutajadili vizuri kwenye group sikule. Ili tuone linakaaje. Mbara, ulitaka kuongea Mbara, naona umewasha mic. Mbara. Mr. Mbara, naona ulikuwa na chochote cha kuongea, naona umewasha mic. Hello, Mbara. Basi kama mna mwenye cha nyongeza, basi niwatakie usiku mwema. Tutaonana Jumatatu kwa ajili ya kuendelea na live trading, lakini pia tutakutana kwenye group kwa ajili ya naam. Hello, hello, sorry. Hey. Mimi nitaka nitoe maoni yangu kwamba hey. Umetoa wazo kwamba kuna siku tutafanya live trading. Bila shaka sitakuwa usiku kama hivi tunavyokutana sasa hizi. Saa 3 Sasa niona mara nyingi sana muda kama hii. Kuna kwa kama sio kuzuri sana. Kama tungepata muda mzuri pengine wa mchana, ila mchana kuanzia labda saa 3 ile saa 4. Naona inakuwa muda mara nyingi kwa kuku huku kwetu ni muda mzuri ambao yani una signal huwa zinakuwa zimechangamka kidogo. Ni sahihi unachoona. Ni wazo langu. Ni sahihi, hata mimi hicho nilikizungumza mwanzoni kwamba mida ya saa 3 asubuhi hadi saa 9 saa 10 hivi jioni ndio muda mzuri ambao soko linakuwa limechangamka na opportunity ukiingia kwenye harmonics na kuaga nyingi. Lakini sasa changamoto kubwa ni kwamba watu wengi muda huo wanakuwa wako maeneo ambayo pengine sio tulivu, kwamba anaweza akatulia akasikiliza hiyo live trading. Lakini tutaendelea kujadiliana kwa sababu wengine wanakuwa same tulivu. Tutakuwa tunaangalia kama tutapata watu ambao wanakuwa wako same tulivu kwa muda huo, tutafanya live trading kwa muda huo, kwa sababu ndio muda mzuri kabisa kwa kufanya live trading. Leonidas, tuna kama dakika 2 tu wewe. Sawa, nitaka kusema kwamba hiyo ni nzuri kwa sababu watu, kuna watu kwa muda huo sio kwamba wote wanakuwa wako busy,
Sasa tunaweza wao ambao tayari wako free katika muda huo, hiyo nafasi nzuri wasiikose, tunaweza tukatumia angalau katika siku tatu tunazofanya hii training, tukapendekeza hata hiyo moja, siku moja ikawa ni ya muda huo wa saa tatu nne au huo muda wa mchana katika siku zote, tunachagua siku moja tuna ikishakaa kwenye ratiba watu tutaifuata tu, wala hamna tatizo. Sawa, challenge accepted. Sawa, hilo limepokelewa. Basi kama hamna cha ziada, basi niwatakie usiku mwema. Tutaendelea kujadiliana kwenye grupu huko na kupanga ratiba za kuendelea na haya mafunzo, lakini lengo ni kila mtu afanikiwe. Na Harmonic ni tulu rahisi ya kuwezesha kufanya analysis na ukapata signal vizuri kabisa na bila tatizo lolote. Asanteni. Asante pia. Haya boss. Na pande na video usisahau kutuma. Haya haya haya. Jamaa kubishia kweli. Asante brother. Haya. Haya, asante. Yeah.